kufanya biashara, wewe unajenga Kenya. Kama unaamka mapema kwenda kufanya kazi, wewe ni shujaa ambaye unajenga Kenya. Yule mtu ambaye anaharibu Kenya ni yule mtu wa kungedhia na kukaa tu hapo na kunywa pombe, natafuta madawa, napiga watu. Huyo ndio mtu anatuletea hasara, alafu anafanya maandamano, anavunja biashara ya wengine. Huyo ndio mtu anaturudisha nyuma. Lakini kila mmoja wetu tutawashika mkono. Kila mtu mwenye ako na bidii kwa njia yoyote, tutawashika mkono, and we will make sure that we go together as a country. So mimi nawashukuru sana. Na mimi nataka niwaambie hivi, na ndio Pastor Ken umefanya, Bishop Ken umefanya vizuri, ya kwamba nimekuja kanisani hapa tumshukuru Mungu. Niko na sababu nyingi ya kumshukuru Mungu. Kwa sababu naona siku ya usoni ya taifa letu la Kenya ni mahali ambapo sisi wote tutajivunia kwa Wakenya. Na tuko na neema ya Mungu wa Kenya. Nataka niwaambie, tuko na neema ya Mungu kama taifa. Wacha nirudie ndio msikie vizuri. Nimesema tuko na neema ya Mungu as a country. Nilikuwa mahali juzi. Nilikuwa nimetembea kwa marafiki zetu ambao tunasaidiana nao katika mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na nilipata, nilishangaa sana. Nilikuwa na mpango mrefu. Nimesema nitakuwa number 1, 2, 3. Alafu nikipata nafasi 4, niongee na hawa marafiki zangu ndio tuone vile tunaweza kusukuma. So wakati nimeenda kwa mkutano, nimeketi chini, salamu, salamu, salamu. Alafu yule bwana ambaye nilikuwa nafikiri nitamueleza hii maneno, hata kabla sijasema, akaanza kusema, tunajua unahitaji kitu fulani, hiyo tumekubali. Tunajua unahitaji hii, tunajua unahitaji hii, tunajua mnahitaji hii. Mpaka hata ile sikuwa nimepanga kuuliza, akaanza kusema ile. Hiyo ni neema ya Mungu, si neema ya Mungu? And that is why mimi nataka niwashukuru kwa maombi yenu. Yale maombi mnaombea taifa letu la Kenya, yale maombi mnaombea nchi yetu ya Kenya na uongozi tulio nao, Mungu anajibu haya maombi. Mwendelee kuombea taifa letu la Kenya. It is the way we are going to move the country forward as a people. Na ndio sababu mimi nawauliza wa Kenya wote, tusikubali kugawanywa kwa misingi ya kabila, dini, nani huyu ni wakule. Hapana. We are one nation, one people with a common destiny. Unanielewa? So tuungane, tushirikiane, vile ni mapenzi ya Mungu sisi wote kuwa kama ndugu moja. Tushirikiane hivyo. Pastor Ken, Bishop Ken, umeniambia vile umeniambia. Kuna simu huyu amenisema nipige. Kwanza mambo ya shule ya Lenana, nimefurahi tumeweka pesa pale. Kwa sababu hii Lenana tunataka watoto wa kijiji hapa waende wasome hii shule. Najua hii shule imekuwa iko hewani kidogo, inasomwa na wale wadosi wakubwa kubwa. So tumesema hii shule tunataka kuteremsha ikuje chini kidogo, watoto wa hapa kijiji waende pale kusoma primary school. So we will now have a full primary school in Lenana. Na tunataka kushukuru kamati ya Lenana school kwa kukubali ya kwamba the school must serve the community as well. Tunaelewana hivyo? Na nitahakikisha kwamba tukiungana mbunge wenu tutamaliza hiyo kazi. Pale mumesema ya kwamba kuna matatizo ya shamba, kuna watu hapo walagai na brokers na wengine. Hawa, hiyo ndio kazi yangu, nitashughulika na hawa. Na tayari simesikia ni kule nimewatangazia. Mambo ni matatu. Tumeambia mambo yao ni matatu. So
title yenu. In the next 1 month or so, mutakuwa na title yenu.